Itaga chita kutit and Rangers TV. Ireyo, kemwe gogino, kama kawaida Kurenan Sultan, the Chief of Defense. Iwatile, ngot kutomi subscribe ne, chill subscribe button, agito yi chill tuwa liyat ne mitendrea, siko bit koma siptonin exclusive interviews, age documentaries, akila kitu chiki postin inri. Iwat kora ile Facebook fan page, Kurenjas TV. Kora, ngot komite gini machi mwaj, eni mba WhatsApp, komite ni WhatsApp number ne mitengonye rey. Na ile WhatsApp number ne ginda rey, kuma bati yi nito yi achini interview. Na ngobiru wanga kutu yubare, alo weso? Kungal ma weso nuni ite da kwane alago cheche alago piga lak chemiten rayu. So kindly matibiru tiver way o mama alago biru tiver shilashi kindly there is no any artist here. Number in the meeting rayu koba Rangers TV. Kimoy kogino back to business. Kapkoma lady mama yao. Koti ninde tinagina intinwan chechang. Mita neba mulmulwa le onge no loko miten store ne go trend ne en mitandao ni noted a negi miten katiane let a Christina ko mama Chiri kinget a Christina ko birchi kap ko maledi ko tebin ko lenji miona la ko enyi ko ngite kap ko maledi wakajibizana ago git negi yai ko ne rech kap ko mama yao akte ko studio ago mountinda ne wendi go ununi ana matano Christina mama Chiri Christina mama Chiri Nemenye chanson my babe Nemenye chanson my babe Nemenye charipu sana Allah nyanye ke sambis Chokudyati Allah nyanye ke sambis Chamarata Allah naram nyanye bulo Kapu Allah naram nyanye bulo Tinondet ko gi much ko manyur ma fans cheba kalenjin ko mie ago kinere ekso kot koit an extend nebare malta gi butien wage chotet cheba Kapkoma mama yao en stations tugul cheba radios activists ak online channels mage maita ke jasan tin wage apie pieso ani en station aga tun nebo kalenjin. Yes, so after that ko changa stories te mitemi tandaoni sijui ka wage ger tien wage Kapkoma lady mage chezani sijui ko mache mama Chiri nyong ko Kovan Kapkoma ma story mingi akwaini Kapkoma lady mama yao mite line up simoit inge kaskina go mwao tuliona jana mlipatana na mama Chiri so ile kwa go kila kitu smaro tinge gai shida kwa mama Chiri akuna tena hiyo maneno ilisha kabisa juu maneno mengi ilikuwa tu propaganda watu wali exaggerate maneno mpaka ikakuwa fitu hata yenye haishikane na kitu kigele kimache ingo panen mama Chiri alaichicho ngoki ngaleka mitandaoni. Aye ilikuwa tu unajua kila mtu akikasirika anakuwa na kitu yake ya kusema. Okay. Alafu hata yeye kila alikasirika kuna fitu alisema so hiyo fitu ilibalance na ikaisha tumemaliza tu. Mage machetage butien wao kugen radio ala TV. Kile nyoro kine unaona? Kige mwangi. Aye ndio naona ikitambaa kwa mtandao lakini hakuna barua yote nimepewa kuambiwa. Eh. Wewe simba tena ama maimbo zako wewe simba. Hey. Na tuko na hii nini kikao cha MCSK inasimamia waimbaji. Hey. Hakuna afisa yote kutoka MCSK amekuja kuniambia ama wimbo zako asichesi. Hey. Hakuna afisa yote wa polisi ambaye alikuja kunishika ama hakuna klipi yote ilisunguka kama wasikie nimeshikwa mara nimepelekwa hapa mara nimepelekwa hapa hapana. Hey. Hiyo tu ilikuwa maneno yenye wasee walisuluhisha nyumbani. Na tukasameana na hakuna kitu inapita msama. Imani haikaisha. So Kapkoma lady mama yao kukawa kusama nyo itapkat. Ako kibaiboy gegeer vik kututos ken. Ako ya kasit kibangenge kumawire gaye. Ako kit ingut kabit shida kita boto sage solution. Kapkoma advice from Rangers. Mataka ita iwirchi ita uloni nukosuri. Obur ako kulisha ngale kwa kwekwekwe. Chapsa. Yeah. Sawa sawa Kapkoma lady, asante sana. Yes, so karo na ituku kutugul peupe, kawagi in the line, kila kitu. Karo kashike kubune mama Chiri, kubune Kapkoma lady, ako kakibare kecheng mama Chiri ya simu ite kuma inyoru. Lakini, kaso sauti shechu chewabi, kichegi imu chikonere ikso, alak kubato nebo Kapkoma lady kumuwa wuli magisiri nyo itapkat. Kigurunan Sultan, the Chief of Defense. Until next time, goodbye!